kumshukuru bwana kwa sababu yeye ni mwema hakuna wakulinganishwa na yeye na nasema ni asante kwa fursa hii ya kuleta neno la bwana kwetu sisi kipenda kumshukuru baba yetu askofu pamoja na mama yetu kwa sababu ya kutu kunipatia fursa hii nikaweze kuleta neno katika kikao hiki jina langu ni millicent kaunda na kaunda ni huyu ndugu ambaye ameketi pale huyo ndio mwenyewe bwana asifiwe <laughs> na nashukuru sana pia pastor kaunda kwa sababu ya kunipa ruhusa ya kuweza kusimama bwana asifiwe unajua kuna nyumba zingine huwezi ukasimama ukiwa wewe ni mke unaketi kule nyuma unasikiza ukiwa kule nyuma ningependa kumshukuru bwana kwa sababu yeye ananitia moyo kila wakati na ananiombea na ndio maana nimeweza kukua hivi nilivyo nilipokuwa nikiolewa si naweza kusimama mbele ya watu lakini kwa sababu ya kutiwa moyo nashukuru bwana kwa ajili yake Haleluya. ningependa kumshukuru bwana pia kwa sababu ameniokoa mimi ni mama niko na watoto wawili sasa hasa hasa si watoto kabisa kwa sababu wa kwanza atakuwa anafikisha miaka 24 mwaka huu na wa mwisho atakuwa anakuwa miaka moja mwaka huu kwa hivyo namshukuru bwana sana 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 bwana yesu asifiwe leo huyo mkubwa hata alinifurahisha sana ameenda kuhubiri shuleni na nikaambia bwana hakika wewe ni mwema haleluya he was uh, speaking to some form twos in a certain high school so aliamka mapema akaondoka saa kumi na mbili na nikaambia bwana hakika jinsi ulivyosema kwanza sisi na uzao wetu tutamtumikia bwana na moyo wangu namfurahia bwana sana sana binti alikuwa hapa second service na amerudi nyumbani leo hii ningependa kujaribu kunena kwa kiswahili kwa kadri nitakavyoweza ukisikia nimechanganya na lugha zingine unielewe tu na roho wa bwana ataweza kutu uh, fafanulia na tunaenda kusoma katika kitabu cha kutoka mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza kutoka ni Exodus. Exodus, chapter 3 from verse 1. na hii ni hadithi kuhusu mtu wa mungu ambaye alikuwa naitu wa musa na biblia inasema hivi siku moja musa alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake yethro kuhani wa midiani mose alilipeleka kundi hilo upande wa magharibi wa jangwa akaufikia mlima horebu mlima wa mungu basi malaika wa mwenyezi mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka musa akaangalia akashangaa kuona kichaka kinawaka moto na wala hakiungui haki basi akajisemea hiki ni kioja kichaka kuwaka moto na kisiungue hebu nitazame vizuri mwenyezi mungu alipoona kwamba musa amegeuka kukiangalia kichaka akamwita pale kichakani musa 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 akaitika nam nasikiliza mwenyezi mungu akamwambia usije karibu vua vyatu vyako kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu kisha mungu akamwambia mimi ndimu mungu wa baba yako mungu wa abrahamu mungu wa isaka mungu wa yakobo mose akaufunika uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia mungu kisha mwenyezi mungu akamwambia nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini misri na nimekisikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao na jua mateso yao na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa wa misri nitawatoa humu nchini na kuwapeleka katika nchi zuri na kubwa nchi inayotiririka maziwa na asali nchi ya wakanani wahiti waamori waperizi wahivi na wayebusi nam kilio cha waisraeli kimenifikia nimeona jinsi wa misri wanavyo, watesa mstari wa kumi sasa nitakutuma kwa farao ili uwatoe watu wangu watu hao waisraeli kutoka nchini misri lakini musa akamwambia mungu mimi ni nani hata nimwendee farao na kuwatoa waisraeli nchini misri mungu akamwambia mimi nitakuwa pamoja nawe utawatoa watu wa israeli na kuja kuniabudu mimi mungu juu ya mlima huu hiyo itakuwa ishara kwamba ni mimi mungu aliyekutuma wewe hapo musa akamwambia mungu sasa niki mstari wa kumi na tatu naomba hapo musa akawaambia akamwambia mungu sasa nikiwaendea waisraeli na kuwaambia mungu wa babu zenu amenituma kwenu nao wakiniuliza jina lake ni nani nitawaambia nini mungu akamjibu mimi ndimi niliye waambie hivi watu wa israeli yule anayeitwa ndimi niliye amenituma kwenu waambie hivi waisraeli mwenyezi mungu mungu wa babu zenu mungu wa abrahamu mungu wa isaka mungu wa yakobo amenituma kwenu hili ndilo jina lake milele na hivyo ndivyo nitakavyokumbukwa katika vizazi vyote bwana yesu asifiwe hapa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa musa kwa kiingereza tunamuita moses na musa anachunga kundi la kondoo la baba yake mkwe msa ili aende pale mijiani alikuwa tayari amefanya kisanga kule alikokuwa misri nakumbuka kwamba huyu msa ndiyo yule yule ambaye alikuwa ameokolewa kutoka katika muto, mto mto Nile na alipotolewa alitolewa na binti ya farao kwa hiyo alikuwa amelelewa katika nyumba ya kifalme nyumba ya farao aliolewa katika jamii ya farao jamii ambalo lilikuwa ni la kifalme na kwa hiyo katika maisha yake yote hakwa pengine amewahi kusikia kwamba kuna mungu ambaye angeitwa mungu wa mababu zake na siku moja kwa sababu aliyekuwa akimlea kama mjakazi pia alikuwa mama yake mzazi ingawa yule binti ya farao haku amejua kwamba huyu ni mama mzazi wa musa na kwa hivyo akamlea akamnyonyesha mpaka msa akawa mkubwa na msa akaendelea kukaa katika nyumba ya farao akila na akifundishwa mambo ya kifalme na sio tu mambo ya kifalme lakini pia alikuwa ameweza kujulishwa miungu ya watu wa misri kwa hivyo alikuwa anajua zaidi kuhusu miungu ya watu wa misri kuliko vile alivyojua kuhusu mungu ambaye alikuwa ni mungu wa mababu zake na siku moja akapigana na wamisri na akaua mmoja ambaye alikuwa anajaribu kupigana na myahudi mmoja na pale alipogundua kwamba amegundulika jambo ambalo alikuwa ametenda akatorokea midiani hiyo tu ni background history akatorokea midiani na pale alipotorokea mungu akamsaidia akaingia katika nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa kuhani wa, wa midiani na akapewa mke pale akawa amekuwa yule midiani amekuwa baba yake mko kwa sababu alikuwa ameoa binti yake kwa hivyo hii hadithi ambayo tunasoma hapa ni musa ameondoka amepewa amekuwa mchungaji wa kondoo amepewa kundi la kondoo huwa kila mara anatoka kwao anaenda kuchunga kondoo na kit, kitu kingine ambacho pia ni cha kushangaza alikuwa naishi kwa baba yake mkwe wale wazee ama waume ambao wako hapa wanajua hilo ni jambo ambalo ni la kukera sana eti umeoa binti ya mtu na bado unaishi kwao ni jambo ambalo ni la kukera kabisa lakini hakuwa na namna kwa hivyo ingembidi aishi tu pale ingembidi afanyie baba yake mkwe kazi akiwa pale na siku moja alipokuwa ameondoka pamoja na kundi lake la kondoo anaenda malishoni akaona jambo ambalo hakuwa ameliona tena tukio ambalo hakuwa ameliona tena akaona kichaka kimewaka moto lakini hakiungui kisha akaamua ageuke aone ni nini inafanyika pale akafika pale alipogeuka mungu akaona amegeuka kutazama mungu akaamua kumnenea pale kichwa cha somo letu leo ni nitasema ni nani amenituma nitasema ni nani amenituma somsa anaondoka anaenda kujitazamia jambo ambalo ni la ajabu jambo ambalo ni la kushangaza kwamba kuna kichaka kimewaka moto lakini hakiungui na anapogeuka bwana mungu anamnenea anamwambia usikaribie vua viatu vyako kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu naye musa akaogopa sana akavua viatu vyake na sio tu kuvua viatu peke yake lakini pia akafunika uso wake kwa sababu alikuwa ameogopa kuona mungu alikuwa amezoea miungu ya wamisri ambayo ayakuwa yakiongea lakini sasa amekutana na mungu mwingine ambaye tabia zake na hali yake ni tofauti mungu ambaye anaongea kwa hivyo ili aogope baada ya kuvua viatu vyake akafunika uso wake asije akamwona mungu kwa macho yake bwana yesu asifiwe ni nani nitawaambia ni nani amenituma kisha mungu anajitambulisha kwake musa na ninafikiria ilikuwa ni kujitambulisha kwa mara ya kwanza anaambia musa mimi ni bwana mungu wa mababu zako mimi ni mungu wa abrahamu ni mungu wa isaka na ni mungu wa yakobo anamwambia yes aujawahi kusikia mimi ni nani lakini wacha nijitambulishe kwako mimi ndiye niliyekuwa mungu wa babu yako ibrahimu mungu wa babu yako isaka na mungu wa babu yako yakobo mimi ndiye niko katika hiki kichaka ambacho kimewaka moto lakini hakiungui bwana yesu asifiwe na mungu anaendelea kuongea na musa kumbuka musa hajawahi kusikia wala kukutana na mungu ambaye anaweza kuzungumza hajawahi kukutana na mungu ambaye anazungumza na, na binadamu ana kwa ana kwa hivyo ni mara yake ya kwanza na ninaona pengine amejifunika macho anasikia sauti ya mungu lakini ataki kuangalia juu asije akamwona akamalizika kwa hivyo amefunika uso wake asije akamwona lakini sikio lake linaendelea kusikia na mungu anamwambia kwamba ninataka kukutuma nataka kukutuma wapi nataka kukutuma uh, egypt kwa misri kwa sababu ni nimeona ambia jirani yako nimeona mungu anasema ameona nini nimeona mateso ya wana wa israeli jinsi ambavyo wanateswa na manyapara wao nimeona mateso yao kwa hivyo mungu hivi anajitambulisha sio tu kama mungu wa mababu yake lakini pia anajitambulisha kama mungu ambaye anaona bwana yesu asifiwe mungu ambaye anaona na sio tu kuona na tutarudia hapo baadaye pia anasema na nimesikia kilio chao kwa hivyo ni mungu ambaye anajitambulisha kwa musa anamwambia mimi ni mungu wa babu yako ibrahimu ni mungu wa isaka ni mungu wa yakobo lakini pia ni mungu ambaye ninaona na pia ninasikia kilio Bwana apewe sifa mungu ambaye aonaye na mungu ambaye anasikia kilio kwa hivyo anamwambia musa ni wewe nataka kutumia ni wewe ninataka urudi kule misri ukakabiliane na farao ukamwambie farao nimesema aachilie watu wangu waende wakaniabudu naye musa ameketi anajiuliza mimi nirudi misri mahali ambapo niliua misiri mmoja na nikaanza kutafutwa nikatorokea hapa siwezi kwenda musa anasema mimi sina huo uwezo wa kukabiliana na farao mungu anamwambia hauendi peke yako nitaenenda pamoja na wewe kisha musa anamuuliza katika mstari wa kumi na tano nitawaambia wana wa israeli walioko misri nitawaambia ni nani amenituma hata nikiwaambia kwamba ni mungu wa mababu zenu wataniuliza ni mungu mgani kwa nini kwa sababu wana wa israeli walikuwa tayari wamekaa katika nchi ya misri zaidi ya miaka mia nne na pengine kwa sababu ya mateso waliokuwa wamepitia walikuwa wameomba kwa muda mrefu sana pengine walikuwa wamefika mahali ambapo wanasema huyu mungu ambaye alikuwa anaishi na babu zetu ametuachilia hayupo tena, hayupo tena. kwa hivyo musa anauliza nitawaambia ni nani aliyenituma wakiniuliza jina lake ni nani nitakutambulisha vipi bwana yesu asifiwe nitakutambulisha vipi wapendwa hivi tunavyokaa inafika wakati na wakati ni huu wasisi wenyewe kujijulia mungu kwa ubinafsi kiasi cha kwamba hatutaenda tukisema ni mungu wa mchungaji fulani kwa sababu yule mchungaji alisema mawili matatu kuhusu jinsi ambavyo mungu alimtendea inafika wakati ni lazima uulize mungu kwa ana kwa ana umuulize e mungu jina lako ni nani nikienda kuzungumza na watu wa kwetu ambao wamekuwa walevi watu wakwetu ambao wako katika usherati nitasema wewe ni nani bwana yesu asifiwe kujua mungu kwa ubinafsi kuenda katika kina going deeper in the lord kiasi cha kwamba haita kutosha katika maisha yako kumjua tu kwa sababu ulisikia akitangazwa katika madhabahu haya lakini kufika mahali ambapo unajitengea mahali pasiri na unasema mungu ninataka nikujue wewe zaidi jitambulishe kwangu katika njia iliyokuu nikaweze kukujua na hivi ndivyo musa alikuwa anamuuliza mungu sitaki kuondoka hapa anaambia mungu ni kama anamwambia mungu sitaki niondoke mahali hapa nirudi kule misri na sijajua wewe ni nani unayenituma bwana yesu asifiwe nataka nikujue nitakapoulizwa nikujue zaidi kiasi cha kwamba ninaweza kuelezea kwa kina na kwa undani kwamba ni mungu mgani niliyekutana naye katika kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto ni kama msa pia anauliza je nitakapowaambia kwamba mungu wa mababu zenu ndio wamenituma wataniuliza tofauti ya huyu mungu na hawa miungu wa wamisiri ni gani Bwana yesu wasifiwe kwa nini kwa sababu wana israeli walikuwa tayari wamezoea kukabiliana na yu, zile miungu ambazo zilikuwa zinapatikana pale misri walikuwa wameketi pale miaka mia nne na by the time walikuwa wanaondoka walikuwa wamekaa pale miaka 430. na thelathini wamezoea kuona hizo miungu ambazo zinachongwa na kuwekwa sehemu hadi nyingine kwa hiyo mungu unaponituma kwama nitaenda kuwaambia bwana mungu wa mababu zenu ameona wataniuliza tofauti yake na miungu hawa ambao wamekuwa wakichongwa wakiwekwa sehemu moja hadi nyingine tofauti yake na hizi miungu ni gani bwana yesu asifiwe wapendwa inafika mahali unataka kuzungumza kuhusu huyu mungu wako lakini mtu anakuangalia anashangaa huyu mungu tofauti yake na wale waganga huwa ninatembelea ni gani bwana asifiwe unajaribu kuambia wazazi wako kuhusu huyu mungu wako ili wakaweze kuokoka na wanauliza je mbona hatujaona mabadiliko kwako tofauti ya miungu ambao tumekuwa tukitumikia na huyu mungu unajaribu kutuambia tofauti ni gani nitasema ni nani aliyenituma bwana asifiwe nitasema ni nani aliyenituma naye mungu anaenda kwa undani zaidi anamwambia Nenda Nenda I am uwambie I am kwa kiingereza mimi niliye ndiye amekutuma I am, that I am. mimi ama ndimi niliye ndiyo amekutuma sio ndimi niliyekuwa Bwana asifiwe ni mimi niliye Present tense mimi niliye sio mimi nitakayekuwa ni mimi niliye katika kiingereza king, inatokea vizuri the I am, that I am, has sent me na pengine musa akakaa chini akajiuliza ndimi niliye inamaanisha nini kwa sababu haikai kama ni sentensi ambayo imeisha ni kama inabaki ikihang mahali ayam darayam ndimi niliye inamaanisha nini bwana yesu wasifiwe ayam darayam ni nani aliyenituma ni yule aitwaye ndimi niliye ni nani amenitendea anaitwa ndimi niliye ni nani ameniponya ni yule anaitwa ndimi niliye darayam wengi wetu tunajua kuhusu mungu lakini hatujamjua mungu bado bwana yesu asifiwe ninamaanisha nini tumesikia hadithi nyingi sana kuhusu huyu mungu ambaye anajiita ndimi niliye lakini hatujaweza kukabiliana na yeye na hivi leo ninavyosimama hapa nikisema ni nani aliyenituma kile ambacho ningependa kuwaelezea ni ujue huyu mungu ambaye anajiita ndimi niliye ni mungu wa aina gani tabia zake ni zipi uweza wake ni upi ni mungu ambaye anaweza kutenda matendo kama yapi bwana asifiwe kwa sababu nikijua kwamba huyu mungu ana nguvu basi hata shetani akinijia katika upande gani nitasimama na nitamtegemea mungu kwa sababu ninajua kwamba anaweza haleluya bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe mimi ndiye ama ndimi niliye ayam darayam ni mungu ambaye ako yote juu ya yote ukiangalia vizuri maana ya neno ndimi niliye ni mungu ambaye hana upunguvu wowote ni mungu ambaye amekamilika ndani yake ni mungu ambaye ako na uweza wote ukienda kwake kama una hitaji la moyo wako basi anakuwa suluhisho kwa hitaji lako ukienda kwake kama uko na magonjwa basi anakuwa ndiye mponyaji wako ukienda kwake ukua, ukiwa na shida ya ukosefu anakuwa jehova jaire kwako na ndio maana anayewacha ikiwa ni sentensi nusu anayewacha kama inabaki inaning'inia anajiita ndimi niliye ili wewe na mimi tuweze kujaza yule tunafikiria yeye ndiye kulingana na yale tunahitaji bwana yesu asifiwe he is the provider so when he says I am, that I am I am has sent me. I am what? I am your deliverer has sent me. Wanaeswazifu yewe. I am the healer has sent me. I am peace has sent me. I am the great I am has sent me. Wanaeswazifu yewe. Na inafika mahali ni lazima tujulie mungu sisi wenyewe. Because inafika mahali unataka kumjua kama ndimi aliye bwana asifiwe wanaisraeli ikifika mahali hapa walikuwa wamesikia kuhusu mungu lakini hawakuwa wamekabiliana na yeye na wengine wetu katika karne hii mungu atusaidie tumesikia kuhusu mungu tumesikia akitangazwa kutoka madhabau haya ama madhabau mengine tumesikia watu wakitoa ushuhuda kwamba mungu aliwatendea lakini hatujawahi kukabiliana na, wa, na mungu ana kwa ana ili tukaweze kusimama kwa ujasiri na kusema huyu mungu wangu anaweza kufanya mambo yafuatayo na hivi leo ninaposimama mahali kama hapa wakati mgumu ambao tumekuwa tukipitia ni wakati wa kumjua mungu kama ndimi aliye na hautamjua kama ndimi aliye kwa kusimama tu na kusikiza watu Aa, utamjua vivyo hivyo wakati utaondoa kila kitu katika maeneo yako na useme mungu sasa iliyobaki ni mimi na wewe nataka nikujue jinsi ambavyo yakobo ilifika wakati na akasema akazindikisha jamii yake wakavuka mtu wakaenda ng'ambo ile nyingine kisha yeye akarudi akakabiliana na mungu ana kwa ana na alipokabiliana na yeye akaona mungu ni mwenye nguvu kwa sababu yakobo alikuwa amejua na amezoea kukabiliana na watu na alikuwa anakuwa mshindi lakini siku hii usiku huu ambayo alizindikisha jamii yake na akarudi mahali panaitwa pena aliporudi pale akakutana na mungu ana kwa ana wakamenyana waka na mungu wakamenyana akagundua huyu siwezi nikamshinda akagundua huyu ndio mwenye baraka na wakati mungu alikuwa anataka kuondoka akasema hauniachi hivyo ni mpaka utakapo ni bariki bwana yesu asifiwe inafika mahali unamenyana na mungu na unamwambia mungu nataka nikujue nataka nikujue na hauniachi hivyo paulo akafika wakati mmoja ametumikia mungu kwa miaka mingi ukisoma katika kitabu cha, kitabu cha matendo ya mitume ameenda kutoka safari moja hadi nyingine akihubiri hii injili ya yesu kristo lakini anafika katika kitabu cha wafilipi tatu mstari wa kumi anasema ningependa kumjua huyu yesu je alikuwa anatumikia mungu ambaye hakuwa anamjua no alikuwa anamjua lakini aligundua kuna sehemu ambazo hako amemjua mungu kwa undani kwa hivyo anasema that i may know him hmm? ninachotaka tu ni kumjua kristo na kuiona nguvu ya ufufuo wake kushiriki mateso yake na kufanana naye katika kifo alikuwa tayari kufa kwa sababu ya yesu kristo na anasema mimi sitaki mambo mengi sitaki kujua vitu vingi nataka nimjue kristo na hiyo ndio nimekuja kuwaelezea leo kwa maana utakapomjua mtu atakapokabiliana na wewe na akuulize huyu mungu ambaye anakufanya kila jumapili uondoke ukienda kanisani huyu mungu ambaye ninasikiaga ukimwabudu huyu mungu ambaye umekuwa ukizungumza naye je anaitwa nani utakuwa na jawabu kwa sababu umekabiliana na yeye bwana yesu asifiwe ndimi aliye ndimi aliye huyu ndimi aliye katika kifungo ambacho tulikuwa tukisoma kutoka mlango wa tatu je tunaona jambo gani katika mstari wa saba turudi pale mstari wa saba Exodus 3, chapter, um, chapter 3 verse 7. tuangalie mambo tu machache kuhusu huyu mungu kisha mwenyezi mungu akamwambia nimeyaona mateso ya watu wangu waliyoko nchini misri kwa hivyo jambo la kwanza ni mungu aliona bana asifiwe kwa hivyo ni mungu ambaye anaona thats one attribute ama dokezo la kwanza ni mungu ambaye anaona ni mungu ambaye ako na macho sio mungu kipofu anakuona ananiona anaona mazingira yetu anaona mateso anakuona pale ofisini anakuona pale nyumbani anakuona kila wakati kwa sababu siye mungu ambaye ni kipofu. na kwa hiyo tunastahili tujitie moyo kwa sababu ni mungu ambaye amekuwa akiona yale yote umekuwa ukipitia yawe ni mazuri yawe ni ya uchungu amekuwa akiyaona ni mungu ambaye anaona ningependa tusome katika kitabu cha mwanzo mlango wa 16 mstari wa kumi na tatu es anz6 sta huyu mungu ambaye anaona je alikuwa ameona tu wanaisraeli ama kuna mambo mengine huwa anaona hii hadithi hapo ambayo tunasoma tuko karibu kusoma ni kuhusu hagari hagari ni yule binti ambaye alikuwa anamfanyia kazi sarai pale kwa nyumba ya abrahamu kisha sara akamwambia abrahamu kwa maana inaonekana mimi sina uwezo wa kupata mtoto enenda na huyu mjakazi kisha atapata mtoto kwa niaba yetu na wakati alipopata mimba sara akaanza kujihisikana kwamba uh, yuko insekiwa asikia akiwa nafasi yake anaona kama hagari atachukua nafasi yake kisha sara akamfukuza na alipomfukuza akafika pale katika wilderness pale jangwani akiwa na kilio naye mungu akamwambia hivi basi hagari akampa tu, tuanzie mstari wa kumi na moja ngeanza mstari wa kumi na moja ndio ifike hapa asante kisha huyo malaika wa mwenyezi mungu akamwambia wewe ni mjamzito na utajifungua mtoto wa kiume utamwita ishmaeli maana mwenyezi mungu amesikia mateso yako mm -hmm. kisha huyo malaika wa mwenyezi mungu akamwambia wewe ni mjamzito tumesoma hiyo ishmaeli ataishi kama punda mwicho atakuwa adui wa kila mtu na kila mtu atakuwa adui yake ataishi akiwa adui wa jamaa yake mstari wa kumi na tatu ndio hasa ningependa kuangazia basi hagari akampa jina mwenyezi mungu aliyezungumza naye huko wewe ni mungu aonaye kwa maana alifikiri kweli hapa nimemwona yeye anionaye alipokuwa pale katika jangwa akilia hakujua kama kuna mtu yoyote ambaye ameona mateso hakujua kwamba kuna mtu yoyote ambaye ameona akifukuzwa naye mungu akawa amemuona mahali ambapo alikuwa ameketi na katika kiibrania wanaita el roy yaani mungu ambaye anionaye mungu ambaye ataona mateso yako mungu ambaye anajua shida zako mungu ambaye awezi kukuachilia tu lakini kila kitu ambacho tunapitia huwa anakiona kwa hivyo ni mungu ambaye anaona na musa pia alikuwa anataraji kujua kabla hajaenda kuwaokoa wana israeli kwamba huyu mungu ni mungu ambaye anaona alikuwa amezoea mungu ambazo zinachongwa hata hazina macho mungu lazima angejitambulisha kwake kama mungu ambaye anaona jambo la pili haoni tu ni mungu ambaye anasikia hapo hapo mstari wa saba ni mungu ambaye anasikia mungu ambaye anasikia anaona na anasikia na pengine kuna wengine wetu hapa tumekuwa tukiomba umeomba miaka mingi mpaka unasikia ama mungu alinisahau ama mungu hasikii ningependa kuwaelezea leo kwamba yeye sikiziwi huwa anatusikia bwana asifiwe kwa hiyo usichoke kuomba endelea kupaza sauti kama batimayo ambaye alikuwa kipofu alivyopaza sauti pale kando ya barabara akapaza sauti wanafunzi wakamwambia nyamaze anapiga kelele lakini alijua kwamba anayemuita ni mungu ambaye anasikia ndugu zangu na dada zangu ningependa kuwaeleza usije ukakata tamaa usije ukapunguza za sauti endelea kuliitia jina la mungu kwa sababu ni mungu ambaye anasikia bwana yesu asifiwe anasikia na ni mungu ambaye dokezo la tatu ni mungu ambaye anakomboa mstari wa nane hebu tusome maana bwana mstari wa nane na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa wamisri nitawatoa humo nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa nchi inayotiririka maziwa na asali nchi ya wakanani wahiti waamori waperizi wahivi na wayebusi mungu anasema nimeona na nimesikia lakini ya tatu sasa nimeshuka na sasa ninataka tuenene pamoja na wewe musa ili unapowaambia mimi ndimi niliye watajua kwamba mimi ni mkombozi nimekuja niwaokoe kutoka kwa janga ile nimekuja niwaokoe kutoka mapito yale nimekuja niwaokoe kutoka kwa mateso wamekuwa wakipitia ya pengine kuna dada mahali hapa kuna ndugu mahali hapa ambayo umekuwa ukishangaa je mungu unanisikia ningependa kukutangazia hivi kwamba yule ambaye anaitwa ndimi niliye ako tayari kukukomboa bwana yesu asifiwe yule ambaye anaitwa ndimi niliye amesikia kilio chako kuhusu watoto wako ako tayari kuwakomboa yule ambaye anaitwa ndimi niliye amekuwa akiona mateso katika hiyo ndoa yako amekuja akaweze kukukomboa na atakukomboa kwa kubadilisha mume wako atakukomboa kwa kubadilisha wakwe wako atakukomboa kwa sababu ni mungu ambaye ni mwenye nguvu bwana yesu asifiwe usikate tamaa ninapoendelea kumalizia usikate tamaa huyu mungu ni vitu vingi kwa ajili yetu ni mungu ambaye tunamuita elshadai mungu mkuu tunamwita mungu elion mungu aliye juu tunamuita adonai mungu ambaye ni mtawala wetu tunamuita yawe yaani mungu yehova tunamuita rafa mungu ambaye anaponya tunamuita shalom mungu ambaye ni amani yetu tunamuita sikenu mungu ambaye ndiye utakatifu wetu tunamuita el olam mungu ambaye ni wa milele bwana yesu wasifiwe sijui hivi ulivyokaa leo pengine uko hapa chini uko pale nje uko pale juu sijui ni nini umekuwa ukipitia lakini mungu anajua yote bwana yesu wasifiwe kwa maana yeye ni yote juu ya yote anaitwa ndimi nilie ndimi niliye kama unahitaji uponyaji basi utamwita mponyaji kama unahitaji atimize haja zako umekuwa ukipitia mateso kwa sababu pengine hakuna chakula hakuna karo ya shule hakuna malipo ya kulipa kodi ya nyumba basi utamwita kwa jina lake kama mungu jire ambaye anapeana kwa, kwa jambo lolote lile unataka utamwita kwalo na ataweza kutenda kwa sababu ni mungu mkuu bwana yesu asifiwe ni mungu mkuu we mwenyewe unapo tafas, tafakari hata ninapomalizia unapoendelea kutafakari ombi langu leo hivi nilivyosimama ni kwamba mungu ataweza kujidhihirisha kama mungu mkuu ajidhihirishe kama jehova rafa ajidhihirishe kama aba ajidhihirishe kama jehova jiri ajidhihirishe katika kila hali ya kila mtu ajidhihirishe kama moto ulao kwa sababu kuna mambo ambayo yeye kama moto tu ndiye ataweza kukabiliana nayo na ajidhihirishe kama shalom mungu ambaye ni amani yetu ningeomba tusimame tunapomalizia na tuombe pamoja tuombe pamoja wewe unajua unamwita nani leo Unamjua, unajua kabisa katika ile hali yako utamwita nani utamwita nani leo bwana yesu wasifiwe utamwita nani je kuna mtu mtu angependa kumwita mponyaji paza sauti yako ukamwambia bwana ninakuita mponyaji ninakuita mponyaji kuna mtu ambaye ana ukosefu wa hali yoyote ile basi wewe utamwita jehova jire ambaye anapeana bwana yesu asifiwe kuna mtu ambaye anataka amani tu kwako nyumbani hakuna amani kazini hakuna amani unapotembea unajisikia moyo wako hauna amani utamwita jehova amani yangu haleluya ngependa kukupatia tu nafasi kama unaweza kufungua kinywa chako umwite kwa jina ile ungependa aitwe nalo Father we thank you we give you praise god oh, today we call you Adonai. today wecall you jehovarafa In this congregation there are those who are trusting you for healing. kuna wale wanatarajia ukaweze kuwagusa na uwaponye baba tuna kuita rafa kwa kikao hiki njoo ukamguse mtu baba yangu njoo ukaponye mtakatifu wa israeli kuna wale wametangaziwa na madaktari kwamba kuna kansa katika maisha yao katika miili yao baba ninaomba kwamba katika kikao hiki katika njia iliyokuu utawagusa na utawaponya kuna wale wameambiwa wako na diabetes wako na blood pressure o mungu wangu uishie milehe ninaomba kwamba utaweza kuwagusa na utaweza kuwaponya baba yangu kuna wale wana ukosefu hawajui watatoa karo ya shule wapi hawajui watatoa kodi ya nyumba wapi na mwezi umeisha mtakatifu tunakuita hivi leo uwe jire katika maisha yao uwe jire jehova katika familia zao katika jina la yesu kristo baba kuna wale wako miongoni mwetu na hawana amani wamekoseshwa na amani mfalme adui amekuja akasukasuka jamii zao ndoa zao zina misuko-suko wako na misuko-suko na watoto wao baba tuna mkononi mwako tunaomba uweze kuwa shalom katika jamii zao kuwa shalom katika ndoa zao kuwa shalom miongoni mwa watoto wao kuwa shalom jehova ninaomba kwamba utaonekana mfalme kuna wale ambao mbele yao kumesimama majitu makubwa makubwa na wanashangaa kwamba watawezaje kukabiliana na majitu kama goliathi baba ninaomba kwamba hivi leo wacha wakakuone kama mungu mkuu wacha mfalme wakaweze kukuona kama mungu ambaye ni mkuu jehova tunakutukuza mtakatifu na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema pokea sifa jehova pokea sifa kwa sababu ya yale umetenda na yale unatenda na yale utakayotenda asante baba yangu pengine uko katika kikao hiki na tunanena kuhusu huyu mungu ambaye anashughulikia watoto wake anashughulikia wana wake na mabinti wake lakini pengine haujawahi kupeana maisha yako kwake kwa, kwa hivyo hamjuani wewe na huyu mungu ambaye tunazungumza huyu mungu ambaye anajiita ndimi niliye na ungependa kuokoka nafasi ni hii utainua tu mikono yako mahali ulipo tutaiona na tutaomba pamoja na wewe ili pia wewe uwe miongoni mwa wale unaweza kumwita baba unaweza kumwita rafa je kuna mtu angependa kuokoka pale juu You praise Jesus. baba tunasema ni asante asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa asante kwa sababu hatutaiacha hapa tutaenenda nayo mpaka manyumbani mwetu asante kwa sababu ya uponyaji asante kwa sababu ya kukutana haja ya mioyo yetu baba tunakutukuza na tunakuabudu endelea kujidhihirisha kwetu hatuja kujua ya kutosha mfalme tungependa kukujua zaidi baba tunaomba kwamba utajidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu ni kwa sababu tumeomba katika jina kuu la yesu kristo Amen. Amen.